Hivi mtazamaji, ni kuhusiana na swala zima la Mzee Kibor ambaye amekuwa ni mzungumzaji wa men's conference kwa muda mrefu zaidi. Ni story ambayo kwa sasa imeanza kutrend pale social media, na tukizungumza sasa hivi familia yake haijaweza kuzungumzia swala hili zima kwamba Mzee Kibor ameweza kuyaga dunia. Lakini kwa sasa, kumbuka tunaendelea kufuatilia story hii zima. Kumbuka wiki chache ambazo ziliweza kupita, kuna story ambazo zilikuwa zinazungumziwa kwamba mzee huyu alikuwa ameaga dunia, na familia yake ikajitokeza na kuzungumzia swala hili na wakasema kwamba alikuwa yu hai na hakuwa ameweza kuyaga dunia. Sasa hivi dakika chache ambazo zimeweza kupita, tumeona kwamba wanasema mzee huyu ameweza kuyaga dunia, na kwa sasa hatujaweza kupata iwapo familia yake zima imeweza kuzungumzia swala hili zima. Na kwa sasa kumbuka, tutakuwa tunaendelea kufuatilia story hii tuone ni nini ambacho kiliweza kumwangamiza mzee huyu. Kumbuka ni siku mbili ama tatu, ni wiki moja kwa sasa imeweza kupita tangu tukue na men's conference ambayo iliweza kufanyika baada ya siku ya Valentine's Day. Na ni mzee ambaye watu wengi sana sana wanaume wamekuwa wakitumia wosia wake, wamekuwa wakitumia taarifa zake, wamekuwa wakitumia maneno yake zaidi kuweza kujikimu katika ndoa. Kumbuka wamekuwa wakitumia wosia wake ambaye amekuwa akizungumza. Kumbuka ni mzee ambaye alikataa kabisa kabisa, alisema kwamba yeye hawezi kuoa ama hawezi kuwa na mke kwa sababu ya matatizo ya wanawake. Kumbuka ni historia ambayo alikuwa amezungumza kwa muda mrefu zaidi, na hajaanza leo hii kuzungumzia masuala haya. Kumbuka mzee huyu anatoka katika kaunti ya Eldoret katika Uasin Gishu, anatoka kule Eldoret. Ni mzee ambaye alikuwa ameenziwa na watu wengi zaidi, watu wengi zaidi walikuwa wanamfuatilia na watu wengi zaidi walikuwa wanampenda mzee huyu. Na leo hii ni taarifa ambazo zimeshtua Wakenya wengi kuona kwamba mzee huyu ameweza kuyaga dunia. Na tutakuwa tunaendelea kuleta story hii zima nzima. Je, ni nini ambacho kiliweza kumwangamiza mzee huyu, na iwapo familia yake itakuwa inatoa statement na kuzungumzia swala hili zima? Kwa sasa endelea kufuatilia taarifa zetu.